Nyinyi watu wa Taita Taveta, nyinyi mko na shida nyingi ya mashamba. Na jamaa anakuja hapa, ananyakua shamba yenu, eka 3,000, ambaye thamana yake ni shilingi bilioni 1.5, na anatembea tu hapa kama mtu ya kawaida tu. Mwizi ni mwi? Mwizi ni mwi? Mwizi ni nani? Semeni kwa nguvu wale watu Nairobi wasikie. Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Bas. Wacha watu wa Nairobi wasikie. Watu wa Taveta wamesema mwizi anajulikana Kenya ni Ruto. Mnaweza mimi naongoza Kenya? Saa hii anasema ya kwamba ati gharama ya maisha ya Wakenya imeenda juu. Sasa kama wewe umeiba shamba ambaye Wakenya wangelima ili wapate mahindi, wapate ile vitu ya kukula, umezingira Wakenya watalima nini? Jambo la pili, mimi nimeshangaa kabisa. Mtu ambaye yeye ni deputy president bado hajajiuzulu, bado wako ofisini. Gari ambayo anatembea nayo ni ya serikali. Nyumba anaishi ndani yake ni ya serikali. Chai anakunywa ni ya serikali. Na anakuja anaambia Wakenya ati gharama ya maisha imeenda juu. Anataka nani atatue hiyo gharama ya maisha ya juu?